Welcome to SPM Buzz. My name is Ishiko. We are right here at SPM Buzz Studios. And today we have Nicholas Kiyoko with us. How are you doing? AKA Baba Twins here. Yeah, I'm good. Mm-hmm. How are you? I'm good too. Yes. Unajua, wa Kenya kwanza, before hata tuanze mengi, there was a time you told us that you were unwell. And Kenyans were also concerned. How far treatment unaendelea nayo? Iko vipi? So far so good. Mm-hmm. Yeah, nilikuwa nafanya physiotherapy sessions. Mm-hmm. Nilimaliza. Mm-hmm. But bado sija heal kabisa. That's why nilikuwa nakwambia tukalie zile viti. But naendelea kupambana. Uh-huh. Sometimes I'm good, sometimes I'm not. Mm-hmm. Are there things that you've probably changed? Like, kuna vitu umeacha kufanya because of the condition or just to maintain it and make it better? Yes, kuna vitu mingi nimesimamisha. Siwezi beba kitu mzito, sleeping positions, kuna siwezi kaa chini for long. Kuna vitu tu mingi hata mizingine siwezi nikasema. But I'm good. Yes, I'm good. You know, the other day I saw you do with a video with Wambo, and you mentioned she mentioned that you've even changed what you've been eating. You see mambo na kukua mgonjwa ama nini, it's a personal decision. Okay. I actually pia nime quit alcohol. Mm-hmm. Sasa nimeamua niachane nao kabisa. Nimeacha kukula junks. Zana kula natural foods. Uh-huh. Mm. Kuna watu najua watakuwa nauliza, because at times when you see someone say I'm a quit alcohol, anakuanga labda from a position, a point, a situation. Was it just a decision that you made, ama there was something that pushed you to specifically quit alcohol? Because I know that that's what watu wengi watakuwa nauliza. It's a personal decision. Mm-hmm. Actually, sijawahi kuwa addicted, ama nini, nimeamua tu niache. Mm-hmm. Nikae tu, kuna, nataka kupunguza weight pia. Uh-huh. So, ni personal decision tu. Mm. Awesome, good to hear that at least health-wise, working on it, but better, yeah? Mm, yeah. Now, swali ingine watu wamekua kitaka kujua Kiyoko. YouTube, umeacha, unania ya kuacha, ama vipi? Mm. I know you posted a video 8 days ago, ama kuna umeka leo? Uko 8 days ago, eh? Uh-huh. Wee, kwani tuni una data? Una teseka Nairobi? Uh-huh. Yangu sijui kama iko nao pia. Uh-huh. Yeah, ina. Nime post video leo. Leo? Eh. Basi hiyo sikuwa nimeangalia, but before that was... Vile? Uh-huh. Vile, I'm still the content god. I'm still the senior Udaku reporter. Mr. Lotmo. Mm-hmm. I haven't been uploading sana venye kama kitambo. Mm-hmm. But wenye wamekuwa kifanya nini? Sijaona Udaku inatembea mimi. I'm the senior Udaku reporter. Uh-huh. Waja nimalize kamba first, nikuje ni watibu, ni wape Udaku. Uh-huh. Mm. Kumaanisha Kiyoko kama si yuko. Uh-huh. So nimepost video leo. This 3 hours ago. Yes. Oh, I get it now. Yeah. So, tuseme mambo ambayo amekuwa kikushikilia sana ni the festival. Ni the festival, but I'm very active on Instagram, TikTok, Facebook, on Wambo's channel. Mm-hmm. Ni YouTube tunaweka kidogo kidogo, but wacha tumalize second edition ya Kamba Fest. Mm-hmm. Itawasumbua. Sasa umesema sahi hakuna Udaku inatembea. Kama si yuko hakuna Udaku. Content creators wamelala. Sijasema hivyo. Uh-huh. Hiyo ni umesema. Uh-huh. But kama si yuko hakuna Udaku. Uh-huh. Wewe kutoka niache kupost. Umeona story kubwa imekimbia. Uh-huh. I'm the senior Udaku reporter. Uh-huh. Yes. So we wait for malize siku. Watu. Uh-huh. Wasikuwe na wasiwasi. Uh-huh. Ama pressure. Uh-huh. Watulie. Uh-huh. So those who thought you were quitting YouTube, it's not the end. Mm-hmm. Bado, bado ni upepo? Bado upepo wangu upo. Mm. Bado na upepo. Bado uko mji. Wangoje, watulie.
itawasumbua kidogo. You see, if you look at, if you look back like 2 years ago, mimi ndo nileta story ya msongo, sawa. Nikaleta story ya, story fulani ya ringtone. Nikaleta story ya KRG na baby mama. Nikaleta story ya twins fulani, triplets fulani. Like, narudi. Nitawasumbua. Have you missed it? Do you kuleta udaku? Sana, sana. Actually, leo likuwa naambia my wife, bila nimemiss kushikeo mic, naenda kwa street, na fuel tu gari thao, naenda nafanya interview mbili, tatu narudi. It feels good, mbaya. You see, hii ni kitu niko passionate nayo. So it's something you cannot at any point quit? Or... labda ni quit nikifika huko 40, not anytime soon. For now, oja ni malizana na Kamba Fest, 14th September. I'm ready. Maybe mentioning 40, because you've seen people even work up to 60. What are you planning to do after 40? Maybe ukisema una quit YouTube when you're maybe 40. Life begins at 40, yes. So it's not tanza maisha. Mimi una plan labda kufocus on then. Ujua at that time, mtakuwa tumemaliza kuzaa. Sasa ni kukaa na kutulia na mke wangu. Tuanze kutukule maisha. Sisa, for now we can't enjoy kwa sababu ukilalia kwa kiti hapo watoto wanakujua wanasumbua. So ikifika 40 at least sasa tutakuwa tumemaliza kuzaa. Talking about content creation, I heard you mention in an interview yesterday that there was a time it was bad that content creation ishai kufanya ukatishiwa maisha. Maybe unaweza tueleza that instance. I know you can't mention the story of the person, but maybe you can tell us a brief of it. Yeah, there is a story nilifanya. To a point I was threatened that guy wanted to kill me. Nikamuongelesha, tukasikizana, kachana na mimi. Kuna mwingine alinitumia lawyer. Like, I'm just in line of duty. You see the good thing with Sisi, hata ukifanya interview mtu aseme vitu mbaya mbaya. Si we umesema, ni yeye amesema. So mi nilifanya tu interview yangu Rosafi. Nikapata email, ABCD ni nini. Nika pull down your video, nikaika private. Then ya kuthreteniwa nili, to a point mpaka nilihama. It was bad. Was it someone that you knew, like mtu wako kwa industry ama? Yes. Are you serious? Yes. Yes. Alipitia mtu ama? Hata ushaimu interview. Did he or she directly like tell you this and this ama ali go through someone to? Ilikuwa indirect, alitumana. Kuja nikaambiwa Kioko, utajua fulani? Yes. Ulifanya interview about yeye? Yes. Wachana nayo kabisa. The next time you try that, utakupeleka Machakos. Did you ever try at any point? Because at times you'll find, kama mtu wako kwenye industry, leo amefanya hivi, kesho amefanya hivi. Now as the senior udaku reporter, have you at any point, maybe umepata ametrend and tried to do even a story completely different of him or her? Hata sitaimtaja tena. Actually, namsaidianga sana. Nilikuwa namsaidianga sana nikimtaja. Kwa pia nilikuwa nampea mileage, anaongelelewa. Nobody jokes about them. This specific story, uliwaisha na family or something? Yes, my wife knows. Your mom? Hapana. Itampea stress mingi. Tena aseme kidogo, hiyo kazi wachana nayo. Tuendelee sasa. But anyway, tukiachana na hiyo story, you've mentioned about 40, mtakuwa umemaliza kuja. I know this probably a question or rather a story that you and also I know many ladies including mambo wapendi kusikia maswali kama because online you'll find people pressuring you. We have had people asking you now it's time Kioko. It's time get other babies. Pia lakini pia ya tumeona kidogo sitaki kusema unampea pressure wambo but are you ready on your side? Ready for? Watoto tena. Watoto? Watoto any day, any time. Angalia ambao tujue kako ready. Ako ready. Ni vile, unajua lazima tukue ready kifamilia.
but tunataka kuza, tunataka kuongeza soon. Tunataka watoto not less than 4. So if Mungu anaweza tubariki na twins wengine, tutakuwa tumemaliza. Maximum 7, minimum 4. Maximum 7, minimum 4. Kioko wewe uko tayari? But I heard Wambosi anasema yeye anataka an extra, maybe 1. Utamuuliza, but maximum 7, minimum 4. Well, now my final question. The other day we saw you guys address history moving to the U.S. We saw you guys going to the offices, nini, vitu kama hizo. But looking at the comment section, we've had people who are like, I wouldn't advise you guys to move to the U.S. You've seen that? Yeah, I've seen such comments. Mm-hmm. The funny bit is that mimi ni mtu ambaye sisikizangi watu. Nikishaamua kitu nafanya hivi, I'm using this route. Hivyo ndio naenda. Mimi sipendi kusikiza watu sana. Manake watu wengine watakuadvise au kuadvise vibaya, watu wengine wakutakii mazuri, you know. So I've already made up my mind and I know what I want. Yes. Completely relocating to the US? Sijasema hivyo, but I've already made up my mind. At first, lakini wewe ndo unaenda kwanza. You mentioned in that video. Yes, I mentioned. Uh-huh. So, nisha make up my mind. I know what I want. And you're going? I know what I want, Chico. Yes. All right. Kioko, thank you so much. But before we finish up this video, of course, apart from the entertainment, you're having Kamba Festival, second edition. Watu wapate tiketi wapi? Yes. Here am I, Hile. He? Hile. Okay. Ile ndo inani face ya nyumbani. Yes, so we have a big event, not only for Kambas, but for every person. Ni headlined by Wakamba. Ni watu wote into Kamba Festival on 14th of September. Hapa tu Carnival. Kutoka hapa taone 30 bob kuenda Carnival. Wase Wakam kwa wingi. Ticket ziko ticketyetu.com. Utawekea link hapo kwa comments. Waklik tu wano anunua tickets. Alafu mambo yakuwe best in the world. Nicholas Kioko there. Thank you so much, guys. Remember, ticket yetu, naweza kupata tickets for the Kamba Festival. So thank you so much, guys. Until next time, I've been host Chico Gitao. On all platforms, find us at SPM Buzz KE. Find me too at I_I'm Chico Gitao. Bye-bye.